Kwengineko ni tukio lililozua mshangao na mjadala mpana jijini Nairobi baada ya majengo ya biashara yanayodaiwa kumilikiwa na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kubomolea usiku wa manane karibu na uwanja wa Nyayo. Zoezi hilo lililofanyika chini ya ulinzi mkali wa polisi limeacha hasara kubwa, huku magari na mali ya thamani yakiharibiwa. Akizungumza na wanahabari, gavana Wamatangi amelaani vikali ubomozi huo, akidai haukufuata utaratibu wa kisheria na kwamba haukuwa na notisi yoyote rasmi. Tukio hili sasa linaibua maswali mapya kuhusu umiliki wa ardhi, matumizi ya nguvu na haki za wawekezaji nchini. Gavana alisema ubomozi huo ulikuwa sehemu ya kumlenga kisiasa iliyopangwa kwa lengo la kumzuia kutoa huduma kwa wakazi wa kaunti ya Kiambu. Aliahidi kuendelea na malengo yake ya kisiasa. Pia alidai kwamba licha ya kupokea taarifa ya mapema kuhusu ubomozi, hakuweza kufika kwenye eneo hilo asubuhi kutokana na ripoti za risasi ambazo alihofia zingeweza kumlenga. Haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama gavana wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio niende kufanya kazi Kiambu kama gavana. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi, na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku, niwaambieni pole sana. Vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya lakini mikono bado niko nayo. Wamenifanyia haya lakini akili bado niko nayo. Na nyinyi wote mnajua, watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana Wamatangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Kila siku tunasikia wakisemekana Wamatangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa.